يعني ليه الابلكيشن ده ايه؟ ما هو يا لهوي يا كازي. Una akili kweli? Umeingia kwenye ofisi ya mtu usalimi? Kwani huna huko? Ulishike sheria. Nasemaje, hakuna kazi. Kwanza kujitazama, nywele hujachana, nguo zenyewe ulizovaa hata pasi hujapiga. Inaonyesha wazi kabisa jinsi una akili wala kujielewa. Toka nena, hakuna kazi. Yes, karibu. Asante. Habari za kazi? Salamu, karibu. Asante sana, samahani kwa sababu. Bila kazi. Application letter. Okay. Barua ya maombi ya kazi. Mr. Kimbegu, karibu sana. Asante sana. Kimbegu, madara. Okay. Sawa. Nimepokea. Nitaifanyia kazi. Asante sana kiongozi. Nashukuru. Basi pokea hela tukanunue unga, njana, nduma. Watanga? Kwa ni ndani hamna unga hata kidogo? Hamna mama, hata kidogo, hamna njaa kweli. Ukiangalia hamna unga hata kidogo wa kuloga uji? Hamna mama. Basi tuongee japo kwa 200 tukanunue unga. Sina shilingi 10 hapa mimi. Sasa si njaa inatuuma, tutakufa na njaa sana. Nakupeni mimi sina hela. Sasa 200 mimi nipate wapi? Let's go, my man. Let's go, man. Anyway, Kimbegu, una akili hata kidogo? Unapita unazurura huko, saizi ndio unarudi. Unategemea sisi tule nini? Au tuishi vipi? Na wewe ndio mkubwa wa ndani. Unategemea nini haya leta? Zoela utopata uga ratibu mama. Nimerudi sina kitu kwa mama. Lete hiyo hela. Wewe Kimbegu, sisi ndio tunakutegemea. Alafu unarudi mikono mitupu. Sasa unategemea sisi tutaishi vipi? Nimezunguka huko kwenye kutafuta kazi lakini nimekosa. Sitoshi hata simu yangu imepoteza. Wewe umeenda huko umekula umeshiba. Unarudi hapa unasema una hela. Haya, sisi tutakula nini? Nenda katafute kazi huko. Hapa sitaki ukae, wewe ndio katafute kazi. Tumuombe Mungu tu atakupa wepesi. Wewe ndio utapata. Ila kwa sasa hivi hali imekuwa ngumu sana mama yangu. Muombe Mungu ni nenda mkubwa wenyewe tunakutegemea. Hebu toka hapa. Kija kutoka. Kana fika. Ale. Toka. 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 Toka.
naona hii kwa wote, wala sio kwako. Mwenyewe na mwenyewe natoka asubuhi sijafia kitu kimoja. Afadhali toka asubuhi. Mimi mwezio toka nilivyo kula usiku mpaka sasa hivi hapa napiga story, lakini wewe ajikaza. Basi makubwa. Utakwisha mwaka huu. Wewe mtu mwanamume akitoka kwa nani? Alitoka asubuhi, ndio atoka pia. Ndio. Soma na mje soma mbe. Yaani mpaka nashindwa kumuelewa. Sije tena zake anakucha wapi? Nikusaidie kucheza.
eti kazi tu bado. Kila siku. Kila siku sisi kazi tu bado. Mimi njia inaniuma. Na nishachoka, nishakuvumilia sana nimechoka. Sasa nifanyeje mke wangu nikaibe? Ah, la kufanya una. Mimi nishakwambia toka mara kwanza. Wewe kama ingoma umeshindwa kuicheza, hebu niruhusu mimi nicheze ingoma. Alafu uone kama hutokula hapa kwanza asubuhi mchana na jioni. Nikwambie kitu sasa. Hizo ngoma ambazo unazisikia, unatakiwa ucheze ukiwa unajua na ufunge vizuri kibwebwe watu usitie kazizalika kwenye watu kanaondosha nguo kwenye watu wengi. Usione kama ni rahisi kama ambavyo unaona kwa wengine. Nitafunga kibwebwe. Nitavaa na njuga. Na kiboya pia nitakifunga. Ili mradi nionyeshe umahiri. Kwenye watu wanaponiangalia waone umahiri wangu wa kucheza. Kwa wangu unanikosea heshima unajua? Nenda kuvunjia heshima. Kwa wangu wewe maneno yako leo unanivunjia heshima. Heshima unataka nikuvunjie wewe, mwenye unataka mimi nikuvunjie heshima. Naomba urudi. Nimekwambia nimekusha mchana, asubuhi na jioni. Niruhusu niingie uwanjani. Kaka. Na matatizo dadako? Matatizo yapi tena dada? Yaani toka mume wangu afariki sina amani. Mambo yangu ndama. Kwa nini sasa? Kila kukicha, kila kukicha silali usiku. Mama mkuu wako anataka hii nyumba? Kwa nini thibitisho hii nyumba inasemaje? Naomba yemzisha mimi. Sasa kwa nini? Kaka, unajua binadamu jinsi walivyo kaka? Kwa nini binadamu kabisa? Kwa hiyo mama mkuu wako kabisa anataka hii nyumba. Na thibitisho kabisa vinasema ni wewe umiliki wa hii nyumba. Hivyo hivyo. Sasa sikiliza dada. Option iliyobaki hapa ni moja au mbili. Tuuze nyumba kutafuta kiwanja au tuuze nyumba uanze biashara. Bas. Tutakuwa tunakomesha. Tutakuwa vizuri sana. Maana anaweza kuwa anakuangalisha kila siku dada yangu hapa hivi sasa. Nzuri habari yako. Nzuri. Karibu. Asante sana kwa usikivu. Niko na pesa zangu. Nikaa nimesikia sauti zenu mnaongea. Kuna nikaona nije hapa pengine. Naweza mkanisaidia na jambo langu ikawa nimetimia. Au nikaweza kutimia. Ndugu zangu, mimi ni binadamu mzee. Nina wakati mgumu sana. Na njaa kali. Maisha yamekuwa magumu kupitiliza. Tofauti na ninavyojua. Mimi kitu kicho nileta hapa naomba msaada. Naomba chochote taunga angalau. Unga tu. Ukanisaidia huko mbele ya safari. Ili na mimi niweze kuwa vizuri. Na mbele msaidie ndugu zangu. Kwa jinsi ulipoanzia mpaka sasa inatosha. Hivi wewe uko kujiangalia tu wewe. Niwaombe msaada ndugu yangu. Ndugu zangu, Waswahili wanasema mficha maradhi kifo muumbua. Kwa nisiposema shida zangu, nisiposema kuhusu haya yanayonitokea, nitakufa, ndugu zangu mpo, binadamu wenzangu mpo, mnisaidie tu. Wewe tena unavyoonekana wewe hukukosa kazi, jinsi ulivyovaa na jinsi ulivyokuwepo, wewe hukukosa kazi ndugu yangu. Nimekosa, nimezunguka huko nakwambia kwenye sehemu za ujenzi, kwenye sehemu zote za kazi ambazo unazifahamu wewe. Na mimi pia ni msomi, nina degree. Nimeenda mpaka maofisini huko. Nimekosa nafasi ya kazi, nimekosa kabisa. Wewe unakosa kazi? Hakuna. Kaka mwambie aondoke tukali. Eh bwana, naomba uondoke. Kama ulikuwa unaelekea hivi au unaelekea hivi naomba uondoke. Sisi hatuna chochote hapa. Sisi wenyewe tuna matatizo kama ulikokuwa na wewe. Kwa hiyo nakosa msaada. Kama wewe bwana endelea sisi hapa. Elewa kile ulichoambiwa. Kwamba umeshindwa kazi zote. Basi ukuta makopo. Hiyo ndo kazi ilobakia sasa hivi. Ni nzuri tu ndugu yangu. Sema wasiwasi wako. Sasa nenda tu. Hatuna ndugu yangu. Sisi wenyewe tuna matatizo. Ondoka, tuna maongezi. Jamani. Dada, inaonekana una matatizo zaidi ya hayo wewe kutongoza. Umeona? Thank you.
Mbona mimi sina taarifa na safari yako? Ugomvi gani unasababisha mpaka unaondoka kama hivi bila kufahamishana au taarifiana? Nimechoka. Nimechoka mume wangu. Kila siku sisi ziki, sisi njaa. Kila siku. Ugomvi kila siku. Nimechoka. Wacha niende nyumbani kwetu. Mungu, wakati mwingine hasira ni hasara. Lakini pia haya maisha magumu ni mapito. Sisi sio wa kwanza na wala hatuwezi kuwa wa mwisho. Ukiondoka mimi nitaishije? Nimekuzoea. Najua ndani nabaki na mtu. Nitaishije? Unataka nianze kuwa mlevi niwe nalala machakani huko wapi? Sijui. Yaani unataka yani kubadili mfumo mzima wa maisha yangu. Kwa nini? Asile imekuwa kwa sala. Sifanye hivyo. Mbona nakupenda? Hivi ulivyo kweli unataka kwenda kwa nani? Kama sasa hivi anaichukua akili yako kwamba ukienda kwake utapata nafuu. Maisha ni haya haya. Naomba nikuahidi kitu kimoja. Hivi wiki moja tu au mbili nitajitahidi kama mwanaume kusimamia hali yangu ili ubaki na mimi. Sitajiondoke. Kama usiniache. Shinda kila siku na njaa, shinda nimechoka mume wangu. Kuelekea sasa hivi naenda kuwashangaza watu, naenda kuonekana kituko. Hii tabia kuombaomba kila sehemu, kila nyumba napita naonekana mimi ndo naomba, nitaanza kunyachiwa kidole na kila mtu. Mwisho wa siku naenda aibu hapa jirani. Kila mama nimezunguka huko kote nilikoenda, nimekosa, nimerudi mkono mtu. Ila nilicho nacho mimi hapa kwa sasa, nimerudi na wazo tu. Naomba mama niweze kuzungumza wazo langu, uweze kunisaidia kupitia hili wazo, pengine linaweza likatusaidia. Wazo gani? Ndio. Mama, mimi ni msomi. Wewe mwenyewe unafahamu. Naamini nikianza kufundisha tusheni, tunaweza tukajikisa mahitaji na kutoka kwenye maisha haya tunayoishi kwa sasa. Kwa hiyo wazo lilokuja nalo mimi ni wazo la kufundisha tusheni. Sheni utafundisha wapi sasa? Kuna mama mmoja wanini pale, kuna amejenga ubao, yani kuna kwenye nyumba yake kuna ubao umejengewa pale kwa ajili ya watoto wake kujifunzia. Nafikiri pale kama nikienda kumuomba anaweza akanisaidia na mimi nikafanya kazi pale ya tusheni. Una uhakika utapata riziki? Na utafundisha vizuri? Utafundisha vizuri lugha zote, Kiingereza hata Kifaransa, Kiswahili hapa na mara baada. Hapana baba. Sawa, mimi nakupea dua. Fanya hivyo basi. Kwa hiyo hebu twende basi tukaongee naye mama yetu. Au sasa hivi nikana nianze. Tukisubiria njia naye atatupeleka. Lakini atawapata watoto kibao. Nitawapata. Na kwa kienda wapata. Mtani wote wadogo wadogo. Wote. Tutawakomba wote hapa. Kwa kufundisha jua. Nasema usiwamke hela. Hela kidogo. Mimi nitafanya hata siku 5 hata 5. Akija 50 ukifanya mahesabu anakuwa wengi. Twende mama, tukaongea naye. Hayo tena nafanya ni kwa ajili yako unajua.
mimi naokota hapo popo ili nikutunze wewe. Siku nikija nikigundua nisaliti. Oh. Unaona mbaya mimi nakwambia. Na wewe naye. Sio na wewe. Taandae basi hapo. Taandae. Tuandaa basi hapo. Ndio naandae basi. Sisi ni wepesi sana wa kuwasaidia nyinyi. Kiwambesi mafisi tena ndugu msingi mzima wa duka. Msingi nyinyi hapa kilo mbili. Afu unahitaji kilo mbili. Yaani at least nitakusaidia hata nusu. Nusu? Eh. Kimi si ndio ukopa tena jamani kinatumia nusu. Ah. Nifanye basi hata kilo moja. Kilo moja? Sawa. Haina jinsi nitakusaidia lakini kuna kitu. Ah, nini tena sunaelewa? Ah, sija, leo nitimie tu sija. Nimeshakuelewa. Kweli? Ah. Ah. Bora wewe mnatuongopea tena. Wewe si ngorongo si na nina nini? Si na nina nini? Ah. Wewe nikupimie hiyo.
waingilie hapa. Hata mtu mwingine akipita kwa tatuna pita ni machizi. Hawa ni machizi. Koko. Hebu tuondoke na safari zetu ndugu yangu. Hafu kama unaona utakutimba mimi. Sikiliza. Ingia tikanga zangu utakutimba sasa hivi. Angalia hizi anga zangu, nitakuja nitakutimba siku nyingine dogo. Thank you.
Ndio mama, ajira yenyewe ya kuni. Kazi nimehangaika kutafuta nimekosa. Umenitia aibu. Isi na meje na milaina gani hili? Unasababisha mimi nakumbana na majirani, nakumbana na watu. Eh? Yaani nakuongozwa mimi mtaani napita nasomewa. Na mpaka watu wadogo wananisomea. Mwizi wa samaki, mwizi wa samaki. Wewe mwizi wa samaki. Umeenda kuimba mboga za watu unaletea mimi hapa. Mimi mwizi? Ndio wewe mwizi. Yaani kukuletea kitu ambacho unahitaji kwa wakati. Kwa sababu umeshazoea kukaa na njaa nimekuwa mwizi. Kwa matirini. Mama mtirini gani ambaye anakuuza na sifa yake? Alioleta maneno yao ya kwamba mimi nimeiba mpaka unatoa maneno mtaani sijui watoto gani wakina nani. Nimekwambia nimeenda kwa mama mtirini nimekuta chakula hamna. Nimenunua mboga nikuletee mke wangu nyumbani. Na kuwa mwizi kuletea kitu ambacho unahitaji kwa wakati? Huyu mwizi wa mboga. Na kama jana mmejisi mimi hapa. Ipo siku nitakuja kuchoma moto. Hivi nimepigwa, nitakuja kuchoma moto kwa ajili ya kwako wewe. Mwangalie vile. Hivi unaambia vizuri yule. Atatuloga yule, atatufumisha matumbo huko ndani. Nimehangaika vya kuhangaika. Nafanikiwa hakuna.
kazi sipati. Tangu siku ile nimeenda kufundisha, lakini mwisho wa siku kilichopatikanika hakionekani. Basi nikadanganyika, nikaenda kuokota makopo pamoja na kuzaririka kote, nimetafuta soko, lakini hata sijaweza kujua soko lenyewe nalipatia wapi. Sijajua kabisa, haina zidi kuwa ngumu. Sasa mnaona leo nilikuwa na maombi kwako, mama yangu, nakuomba nikutumie wewe uweze kunisaidia kwenye hili. Unajua kuna watu wengine ambao huwa wanatembea na ndugu zao, wanatembea na watu ambao ni walemavu, wale wanazunguka nao, wanatembeza na zile wheelchair. Hospitalini wanakuwa wanazitumia kwa watu ambao pengine kiuno kimevunjika au kimetenguka, na kwa waweze kutembea na mweka kwa wanakuwa wanazungusha hivi. Kwa hiyo kuna watu pia wanakuwa wanatumia watu kuwazungusha mtaani kwa ajili ya kuomba msaada kwa watu. Na mimi nilikuwa nataka nikuombe mama yangu nizunguke nao mtaani, niombe msaada, pengine kuna watu ambao watajitokeza kutumia huduma na sisi tunaweza kupata chochote. Hapana, sitaki. Upo fungu mimi ndio nataka sababu chi wewe uende ukaombe hela. Sitaki, sitaki kabisa, sitaki. Kibegu sitaki, bora tukae vivi na umaskini wetu tupate shida, lakini sio kwenda kuombaomba. Sitaki, niache. Sasa mama, kwa napenda hii hali ambayo inaendelea. Sitaki ukitafuta barabarani kuomba hela. Mama, mimi nahisi uzao wangu mimi ulikuwa umelaaniwa. Nahisi kabisa mimi nilikuwa nimelaaniwa tangu nilipo tumboni. Ndio maana mateso yanazidi kunitokea mimi. Nimechoka kuteseka mama. Nimechoka kuhangaika. Nimechoka kuzalilika. Na wote unakataa kunisaidia. Pengine hata upofu wako ni makusudi ya Mwenyezi Mungu sisi kupata chochote ambacho kinatakiwa kipatikane. Na sasa nakataa. Mimi naona tu bora tu amke asubuhi ambaye mimi nimekufa. Mimi naona bora tu niandike hata hiyo ajira yenyewe nikatafutia kuzimu. Bwana niangalia mchakato mwingine mama, nyonga tu kwa sababu nimezunguka. Mama, mimi nimesalika, laiti ungekuwa unafungua macho uone mimi ninavyotembea na angalia huko nazunguka sisi. Sasa ukujinyonga tena na. Mimi mama, nimetembea huko nachekwa, natukanwa, napigwa, narushiwa mawe. Nateseka vibaya na mtoto wako. Alafu leo sasa hivi mimi nakuomba kwa kitu kidogo tu, naona mimi namkosea. Kweli mimi namkosea mama, Mungu mwenyewe shahidi. Mimi bora tu nijitundike huko juu na kamba masikio ambiwe mimi nimekufa. Sasa unashindwa kukubali kitu kidogo tu mama. Kwani si tutatembea tukichoka tunasimama kwenye kivuli tunapumzika? Hii ndio njia iliyobakia sisi kujisaidia kwenye maisha yetu. Sasa mimi nafanyaje? Barua za kazi nimezunguka kwenye sote nimepeleka. Kutafuta ni barua nimezunguka kote nimetafuta. Sipati. Basi please inshallah ni huko basi. Matatizo na nitakufa tu kwa kujinyonga. Basi tusikunyonge. Maasa kinyonga mitaka nao. Twende basi. Sasa hivi. Sasa hivi. Sika kwanza moja kwa nilete maji kwanza uweze kunywa maji kwa sababu moja ya dawa. Tabu pia ndio na maji. Kwa maji mengi. Nitapata nguvu na mambo yetu ndio na safari ndio tutakuwa baraka na siku moja. Mangu, ipo siku Mungu atatuona tu. Mimi naamini ipo siku Mungu atatuona na sisi. Kwa sababu sio sisi tu tumeumbwa kwenye matatizo, mangu, pamoja na elimu niliyopata ndio hivyo. Hata hivyo napendelea mama, ungekuwa ungeweza kufungua macho yako nione nilivyovaa ungeniumia. Kwa sababu hivi tunavyotembea mimi na wewe kuomba msaada mama, kama ningevaa nguo zangu zile za chuo nisingeweza kusaidiwa na mtu. Yeye nimevaa kama chizi. Yeye ukiona mama yangu kama chizi. Ili angalau hata watu wakiniona nipanane na shida. Maisha ya mwanangu twende. Mamangu mimi nazalika kweli kweli. Yaani mpaka siamini. Au sikini kinyonge mimi. Mama. Mamangu ongea basi. Na kufanyaje?
kama ngejua mapema ngesema kwa heri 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 heri. Ona natembea sina cha kufanya. Naomba msaada. Msaada? Msaidie chochote hata kama kutakuwa na kidogo msaidie hata tukando hata unga. Bwana zinajaa kali sana kama mbona mama yao. Yaani kijana kama wewe unakaa unaomba msaada? Yaani kijana anaacha kujishughulisha anatumia ulemavu wa mama kwa ajili ya kuomba msaada? Eh? Eti. Jishughulishe kijana, mtoto wako umejishughulishe, acha kuomba msaada. Mimi mwenyewe hapa dukani hapa nimeajiriwa hapa. Napata 30,000 kwa mwezi 20. Sawa. Ndugu yangu naomba chochote ndugu yangu. Mimi chochote sina. Ila nakwambiaje? Niacha ukumbavu wewe. Usitumie ule mavu wa mama. Yaani mama mimi nakwambia kitu kimoja, huyu akipata 200 anakuonyesha, 10,000 akuonyeshi huyu. Wewe unaamua kunitusi sasa? Ninakwambia. Unaamua kunitukana mbele mama yangu. Mama nitagombana na mtu. Mama mimi nakuelimisha. Mimi nakuelimisha kwa nini vijana sisi tulivyo. Wewe bwana nenda, mimi sikusaidii chochote. Sema unipi. Sikusaidii chochote. Ila ushauri wangu ndio huo, nenda. Mama mtumia na roho mbaya. Nenda bwana. Yaani huyu. Nenda ni pesi. Sasa salama. Mbona sio ndio mwanzo? Tatizo njaa kianza. Mimi na mabangu hapa yani siku zinahesabika. Njaa tuna matatizo kama tungepata hata unga kidogo tuseme yote. Tusingepata mkiani. Sisi ni sema. Njaa. Bwana sababu. Jamani, ni yani kianza kama una kitu kusaidia basi si hata kupata hata unga tu. Hata unga tu yangu. Umetusaidia sana. Sasa unapendeza. Nikaa na mabangu kwenye jua. Kwa sababu hakuna jinsi, hali ni ngumu, maisha yenyewe ndo kama hivi, hakuna namna yote. Ndugu wangu, sijakupenda.
hapa mama hayupo, kaka hayupo. Kwa hiyo wewe mwenye unapofanya tukaibe. Tukaibe. Mwizi ni mbaya. Hivyo unapenda kukana njaa? Tukamatwa na askari. Kwani wewe unaenda unaiba wenyewe na kuona? Mimi siwezi. Wewe unajua una akili wewe. Mimi sina akili? Mimi sina akili. Hapo mtoto nitakupiga makofi mama aje kukuta una. Unasikia? Wewe sio. Kwa hiyo mimi kukushauri kukwambia hivyo unaniambia mimi chizi. Mimi sina akili. Thank you.
kuwa na tatizo ya kidini, bora uende kwa mganga. Kuna mtaalamu mmoja Shangazo kidogo na chupa hiyo kwa sababu
kazi unaweza kuisiku, unaweza wewe mkuta makopo kumsaidia mwingine kupitia siku yake. Tatizo lenu nyinyi ni salao. Lakini umeona hii kazi? Hii kazi mimi naendesha familia yangu na kukota makopo. Mke wangu anakula, anaenda chooni, anavaa. Sawa, na nalipa kodi kwa sababu ya hii kazi. Na hata yule aliondoka hapa ni mdogo wangu. Kama ulivyoona nimemsaidia. Tamani sana. Yangu ina matatizo kiasi kwamba nikisema nielezee itachukua muda sana. Lakini kila kazi ninayojaribu kuifanya naona haina inaletea manufaa yote. Na mke na lipa kodi bado sioni. Kuna wakati naona hata thamani ya kuishi sioni sasa. Lakini kumbe kuna uwezekano wa kufanya hata hii ambayo unatafuta kwa jasho lako mwenyewe, kwa nguvu zako mwenyewe, na maisha yanaenda. Wewe unafanya kazi. Yaani na ndio maana nimevutiwa kuiulizia kwa sababu naona inawezekana. Inawezekana wako kama uweze. Sababu Waswahili wanasema ukitaka kutwanga usieni aibu kunyanyua kwa hapa juu aliyakuwa umevaa singrendi ama kawoshi. Alafu mama mko yuko pembeni. Hii kazi inatakiwa ujitoe ufahamu cha kwanza. Na cha pili, mara nyingi sisi tunaonekana wezi. Unaweza ukapita mitaani hata mtu anaofia sufuria zake. Kuna watu ndio wanachukua hizo sufuria, lakini si mimi. Si unaona vizuri? Yaani tunaonekana machizi, tunaonekana hatuna akili kwenye hii kazi. Kama unaitamani basi karibu. Ndugu yangu, niko tayari kwa yote. Hiyo unifahamu na hiyo sio rahisi. Lakini niko tayari kwa hali yote, mradi hata niwezi kurudi hata na hiyo 1000 ama 500 nyumbani. Tofauti na ninavyozurura siku inaisha na rudi. Sawa, nielekeze namna gani naweza nikafanya hii mimi. Unaona hii? Yaani hapa nina hakika 3000. Na maana hapa mke wangu mimi ndio anakula. Na maana kila kilo moja ni shilingi 1000. Si unaelewa vizuri? Na cha msingi tu ni kujitoa ufahamu kwenye hii kazi. Lakini cha pili, kama umeshindwa kushiba kwenye sahani, huwezi kushiba kwa kugamba. Mimi naitwa Musa. Mimi naitwa Maembe. Tafadhali tutazidi kufahamishana na kuonana ili tunafanya. Kama vipi tuongozane na mimi uone soko hapo ninapoenda kuuza. Simulia.
dada yangu ishafanya kazi, ilikuwa majini wako walifanya kazi, mimi nimekuja kukamilisha tu. Anakuja kuliona chua kwa mara nyingine tena. Naomba nikushukuru basi. Nashukuru na mimi. Ila kumshukuru ni moja. Mungu pekee basi. Na majina.
mtanashati, mpole, vitendo vyako viko tofauti kabisa na jinsi ulivyo. Wenzio kama hawana wanaomba, sio wewe kuiba. Ehe, nasikia sio kwenye ndo hii hapa na ushati unajionyesha huwa. Unatoka nyumbani kwako, wewe na mke wako unakuja kujitetea. Mwizi wa mboga, unaona mimi mwizi wa mboga? Eh? Wakati leba mboga wewe ulikuwepo? Wewe umeiba mboga nyumbani kwangu. Usaidi sile pale sufuria. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kinyesi hakina miba, ila ukikanyaga utachechemea. Sasa umekanyaga, unachechemea. Nataka mboga yangu, sufuria yangu. Unamdai nani mboga? Sababu ni mbaya. Karibu sana. Na mama, huyu ni yule kijana aliyekuja kuna siku zile tulikuwa na mboga. Anaitwa Musa. Karibu sana Musa. Mwenye nashukuru sana kwa kutusaidia. Kwa sababu tunakuwa tunapita tunaomba kwa watu sukuma. Watu wengine wanatuambia maneno mabaya. Lakini nashukuru wewe umetuchukua umetusaidia. Kwa unatakiwa uwe na moyo huo huo kusaidia watu. Mama usijali kwa sababu hayo ni mambo ya kawaida. Ni ya kawaida kabisa kwenye dunia kwa sababu huwezi kujua. Pengine shida yenu imesababisha tumejuana au pengine mizunguko yangu imesababisha nikafahamiana na nyinyi. Yote ni makusudi ya Mungu. Na pia kwa misaada kama ile, kama una imani kabisa unafanya. Mtu yote mwenye imani anaweza kumsaidia mtu ambaye hana. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida wala usijali. Na yote ni Mungu akushukuriwa. Kwa salama, mama yangu mzima naona, sio kama zamani. Naona na mimi nimepata kazi. Baba, Matanga na Kingocho wapi? Wapo kwa sababu kwa anacheza cheza sio na kwa. Lakini kwa nataka nizungumze nao. Ila naweza nikakwacha maji hizo. Matanga na Kingocho kesho atakuwa waende shule. Kesho na kuwende shule. Matakuwa jenda mimi mwenye watasimamia. Wale wajiandae. Kesho atakuwa waende shule. Haya. Tongo za roho mwenye. Basi mtawaita tawabia. Watafulai. Tufulia sile pale. Una haya wewe. Midevu imekujia mwanamume mzima atakwenye mako kale. Nataka mako wewe una haya wewe. Wewe nitakupiga mako sasa hivi. Alafu dada. Samahani ninapongea na mume wangu tunaongea kwa adabu unielewa? Wewe ndio una adabu. Mtaka nipate kwa kumtoa mume wako kuja kumleta hapa nyumbani kwangu. Wewe ndio una adabu. Wewe una kunywa makofi. Nitakupiga makofi. Unafuja nyumbani kwangu mayembe. Vipi tena? Vipi Musa? Mimi kunaomba umwambie ukweli. Sola la ili mboga. Yaani imekuaguzwa kabisa. Sina raha, sina amani. Kila kucha mwizi wa mboga. Hebu naomba umwambie ukweli hawa watu. Nimechoka mume wangu. Siku mbili hizi zilizopita bwana. Mke wangu alipika mboga. Akaingia ndani mboga akaacha nje. Kisha kuja kutokea anatoka nje sufuria ioni. Sio unaona vizuri? Kwa mimi kilichotokea, mimi nataka nimpige makofi mke wangu. Yaani sio mimi nalala nje ya Musa. Chajabu mke wangu katika kupita pita anaikuta sufuria mboga iko hapa nyumbani kwangu. Na ndio maana mimi nimekuja kumfuata huyo mwanamke. Wangu. Unajua ficha malazi kifo mbwa. Na nisingefanya nilichofanya basi haya yote leo yasingetokea. Hatuwezi kujua na makusudi gani, lakini sikufanya kwa nia mbaya, ni shida zangu ndo zimesababisha nifanye hivi. Na unajua utafuta jua tu. Ni mgumu sana. Na kuna wakati unafika unarudi kama ulivyotoka asubuhi. Hivyo nikaona katika pita yangu na nimeshikwa na njaa na mke wangu nyumbani kelele za chakula kila siku mpaka zinanifanya nitembee saa nyingine mpaka nataka kugongwa na magari kwa sababu mimi kufikiria nyumbani nitapeleka nini. Nikakuta chakula nyumbani kwako pale, sijajua kama ni hapo, nikabeba nikaondoka nacho nikaleta nyumbani. Kwa hivyo ni mimi ndo nimefanya jambo hili la aibu. Ni dogo lakini ni kubwa kwenye jamii. Nilikuwa naomba tu msamaha. Musa, hakuna binadamu asiyekuwa mkosaji. Kila binadamu ni mkosaji wa binadamu mwingine.
kubaya huwa hauwezi kubaya. Huu ugonjwa na matatizo haya yanayoendelea hapa ni kwa sababu ya njaa. Laiti kama isingekuwa njaa, usingegombana hivi na usingeibika kiasi hichi. Ila dhahama zote zinatokea kwa sababu kitu hicho. Njaa. Na njaa inatokana kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna kazi. Hata mwenyewe amenikumba mengi sana kipindi nilipokuwa sina kazi. Nilikuwa nikiomba sana na kujua na siku nilipata nilikutana na maajabu na kujua kuna siku nilipata nilikutana yasiyoelezeka. Hata kujua pia mpaka tuligombana kwenye halaiki ya watu kugombania kopo. Wakawa na pia wanajiuliza, ukiwaona vichwa wanapigana usiingilie ugomvi wao, ukiingilia na wataonekana kichaa. Kwa upande wangu niliacha niko mashaidi, uliondoka nalo ukiwa unajigamba umeshinda. Lakini nilijitafakari na kujiuliza maswali mengi, kumbe hata walio timamu wakijiingiza kwa ajili ya kufanya kazi nyingine wanaonekana ni vichaa kwa watu wengine. Mimi naomba nataka niseme kwamba Musa, mimi nakushukuru sana kwa moyo wako mzuri na upendo na hekima. Siku zile ulijitoa kutoa unga wako ambao uliununua kwa ajili ya matumizi ya familia yako, kunikabidhi mimi na mama yangu, ukaenda kutusaidia kwa siku kadhaa. Kwa lazima fadhila zirudi kwako, na inaonekana hata unga wako ulikuwa na baraka, kwa sababu siku ambayo tulianza kutumia unga wako, wakati tunaendelea kutumia unga wako, ndipo tulipopata kazi mimi. Inaonekana una baraka Musa. Lazima fadhila zikurudie. Mimi kwa sasa nilishapata kazi kwenye ofisi moja nzuri sana ambayo inahusiana na usanyaji wa tenda mbalimbali za serikalini, za ujenzi wa madaraja, majengo mbalimbali ya serikali na yasiyo ya serikali. Kwa hiyo nafasi kubwa kwenye ile ofisi. Nikahakikisha na wewe nakupa nafasi kwenye ofisi yangu. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Nafikiri haya matatizo nyumbani kwangu yatapungua au yatakwisha kabisa. Usijali. Sawa. Sawa.